baada ya hiyo break masai mpaka hapa tulipofikia unaonaje, kwa sababu wewe ni mwanamume peke yako huko ndani? Ndio jaso inanitoka kwa sababu niona hapa mnashambulia kweli hapa. Mnashambulia nini? Si wewe uniunganika na hapa, naona wabunge leo sio mchezo, hata sijatemegea. Kumbe wanawake mnajua kusema hivi. Jamani kumbukeni tuko na wabunge wanawake leo hii. Tuendelee na mada. Niombe tu sisi wabunge wanawake tuwe kwenye utaifa zaidi. Tusimame kwenye utaifa zaidi, tuache itikadi zetu za chama ili tuweze kumkomboa mwananchi au mwanamke, kwa sababu kama tutasimama kwenye vyama manake hatutamsaidia wa chama kingine. Mimi binafsi nimeanza na wilaya ya Musoma mjini. Niliwawezesha wanawake wa kata zote mitaji midogo midogo bila kujali kwamba mimi na uwezo kiasi gani. Bila kujali chama, nikamwambia hapa sihitaji chama, nahitaji mwanamke wa hali ya chini nimnyanyue, kwa sababu mimi nimetoka chini na mimi nataka nione mwanamke wa hali ya chini anaweza kusimama, nimjengee uwezo na pia nimjengee kujitambua na kujitegemea. Ule mwisho wa huyu mwanamke ambaye mnamtengenezea mazingira, mnaona ni picha gani? Tunaona mwanamke aliyeelimika, tunaona mwanamke mwenye afya njema, tunaona mwanamke Mtanzania aliyewezeshwa kiuchumi kuweza kumiliki ardhi, kuweza kumiliki hela anayoishika, na haki zake zote amezipata. Tumo bungeni kwenye vyombo vya kutunga sheria, tunawasaidia hata wale ambao wana matatizo ambayo ya ulemavu. Tunatetea sana wanawake wenye ulemavu, na walipata shida sana wanawake wenye ulemavu, lakini sasa hivi tunaona mambo yanavyosonga mbele, kwa sababu tunataka tusimamie sheria za miradi. Ina maana wanawake hawa wa Tanzania ndani ya miaka 10 watamiliki sahihi sawa na wanaume kwa sheria ambazo sisi tunaweza kusimamia wanawake huko kwenye chombo cha maamuzi, ambapo ndio huko bungeni wanaotuwakilisha. Lakini mpaka sasa hivi wameona wanawake wenzao walioko bungeni jinsi wakisimama pale, makombora wanayoyashusha, serikali baki inanyosha mkono. Imani kwa Watanzania wanawake inaanza kuingia, kwa sasa hivi wanawake tutakuwa na mstari wetu ndani ya miaka 10. Kwa kuwapazia sauti kupitia bunge la Jamhuri ya Muungano, ni matarajio yetu tukimwona mwanamke mjamzito akijifungulia mahali salama palipo safi na vifaa vyote, bila kwenda na gloves wala beseni, au ameweza kujiinua mwenyewe kiuchumi kuzalisha bila kutegemea chochote, na kumtua ndoo ya maji. Yaani baada ya kuyapata maji zaidi ya kilomita 5 ayapate ndani ya mita 400. Mimi nimejitoa juzi, nimechukua beseni pamoja gloves na dawa za kupunguza damu na za kuongeza uchungu, kupeleka halmashauri ikiwa nimeshirikiana na mbunge wa jimbo, kwa kuona wanawake wanabeba mabeseni. Mwingine hana pesa za beseni shilingi 400 na 1000, lakini ana tukapeleka, lakini kakataliwa. Hao ndio wanadumaza sisi wanawake tusifanye kazi kwenye majimbo. Natoa rai. Eh? Ongeeni Katalona nani? Natoa rai na mganga mkuu. Mganga mkuu alikataa kupokea vile vifaa. Kwa nini? Unaona? Kwa sababu sijui itatujenga, sijui itafanya nini. Naomba kama wanasikia au wanatusikia, waache sisi wanawake hapa tukijikusanya, tunaweza kusaidia hata mahospitali. Tunashirikiana viti maalum, kwamba huyu ni viti maalum wa chama hiki vyama tunaviacha huko, tunabeba beseni, wapokee kwa kuwasaidia wakina mama wanaoteseka kubeba mabeseni. Tuone mwanamke ambaye usafiri unafika karibu na nyumbani kwake, apate soko la mazao yake, aweze kufanya biashara. Maana kama hakuna sustainability, kwamba leo mmepewa 1,050 lakini ikiisha kesho unafanya nini? Tuwe na mabenki yanayojali wanawake, tuwe na njia ili afungue masoko, wanawake waweze kupeleka vitu vyao sokoni, ndio uchumi utakuwa sawa. Umesikia? Umeona kazi gani? Umesikia? Ndio nasikia. Yaani nawashukuru sana, maanake huyu alikuwa ananisumbua sana. Nawashukuru sana kwa kuja hapa. Umesikia? Mimi mara ya kwanza kuwaona hivi. Natazama watu kwenye kipindi tu kwenye television, leo naonana nao live. Una maono gani sasa? Maoni yako ni nini? Maoni yako. Napiga hivi, naona hawa wakiwa wanakaa wanamtazama mwanamke wa Mtanzania baada ya miaka 10 anachota maji kwenye kompyuta. Kuna kitu ambayo ningependa nisikie. Kwanza tunapenda tusikie kitu moja, kwa sababu nyinyi mnionyesha ujasiri ya nguvu. Chama fatauti alafu mnesikana. Kakua kitu moja kupambania wanawake wa Tanzania. Sasa nikajua lazima mtakuwa na kawimbo wenu kule ambayo mnaimba, kama wanawake na weza la kudama. Kuna wimbo wenu mmoja. Ina mama na umoja. Ina mama na umoja. Ina mama na umoja. Ina mama na umoja.
na umoja. Kina mama kweli. Kina mama na umoja. Kina mama. Ana mama naweza. Kina mama tunaweza. Ana mama tunaweza. Ana mama tunaweza. Wanawake. Wanawake tunaweza. Na wewe ambaye unatazama hapa hii kipindi yetu. Sijaso inivutia kwa sababu ya mazingira ile. Kwa hiyo na wewe ulikuwa unaimba vile vile. Unaimba wanawake. Hii msi na tai. Niimba sinipatie hapa kama nijikuta na mimi nasema wanawake tunaweza. Nimeleo kwa site ya Facebook naona wananicheka lakini nafumilia tu kama wananicheka sawa sawa. Na kweli unafumilia. Troo yako hapo kwenye site ya Facebook. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi utaona ramani yetu tunaweka hapo. Ni kweli kabisa. Na kama pia unataka kujua mada ya kesho twendeni kwenye basketball. Habari za jioni mwana minibus. Karibu kwenye minibus bus pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu jana inasema, je, kujiua ni suluhu ya matatizo? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Hapana, sio solution. Unajua kimsingi sio solution ya matatizo unayonayo. Nategemeana saa nyingine yeye mwenyewe anaweza akawa ameamua tu. Na saa nyingine inaweza ikawa kuna tatizo ambalo limemwelekea mpaka akaamua kujiua. Kujiua sio suluhu ya matatizo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwanza kumbuka mfano kama una familia au sio bana. Utakapojiua yani ile familia yako unakuwa umeiongezea nini? Matatizo. Baada hiyo bus for Masai kuna kitu gani tena umetuandalia leo hii? Nasema kwa wale ambao mnataka kutazama hii kipindi yetu unatokonyoa pale kwenye YouTube tao unaona inakuja tu. Ingia pale andika minibus Tanzania, utatazama kipindi yetu hii kama kawaida bila matatizo yote. Wale mnamtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja tunasema minibus toa hoja.